Mwenyezi Mungu kwa kuweza haya. Asante sana Nairobi. Haya, asante sana Nairobi. Nairobi, asante sana. Nataka kumshukuru DJ. Imetosha, imetosha sababu ya saa. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemleta baba kutoka safari yake na kumfikisha hapa. Nataka kushukuru kinara wetu Mheshimiwa Martha Karua. Haya, vijana watulia hapo. Asante sana vijana, tulia tulia tulia. Haya, DJ mziki kidogo tu, DJ mziki kidogo tu. Haya, asante sana kijana. Asante kijana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha baba kufika kwa kiwanja. Wangapi wamekaribisha baba? Kamkuji, kamkuji, kamkuji. Asante sana. Tunataka kushukuru mama Martha Karua ambaye pia alishikilia doria wakati baba kwako, pamoja na Mheshimiwa Paranya, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Eugene, pamoja na Maina Njenga. Wangapi wanaunga mkono Azimio? Kwa hivyo kwa sasa Mheshimiwa party leader, tulikuwa tumeshaongea, tulikuwa tumeshaongea. Sasa tukukaribisha tu kiongozi wetu. Haya kijana, tafadhali wewe. Haya, haya, tulia tulia tulia. Asante, asante. Amepata kiboko yake.